hapa afisa mteule daraja la pili Joseph Munai anatua kwa maridadi kabisa kibeba bendera ya Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, bendera itakayotua hivi sasa ni bendera ya kaunti ya Kisumu, inatua kwa maridadi kabisa bendera hii ikiweza kupeperushwa na Senior Sergeant John Njoroge. Bendera ya majeshi yetu ya ulinzi inateremka kwa maridadi kabisa mahali hapa, ikiteremshwa hapa chini na Senior Sergeant Kali Mwema. Bango lililo na ujumbe ama maudhui ya sherehe hii pamoja tusonge mbele linateremshwa kwa maridadi kabisa na warrant officer 2 Obadia Midhibe anatua kwa maridadi. Makofi kwa wanaposhuka mahali hapa. Tuongeze makofi kwa wana Green Eagles wananchi tafadhali. Kwa mwisho kabisa hapa vile vile ni gwiji wa kuruka afisa mteule daraja la pili Jacob Leleina anatua kwa maridadi akitumia moshi kuashiria kwamba kila kitu ni shwari kabisa. Tuongeze makofi wananchi. Makofi.